Mumetamani sana mimi nionge. Junior ni aje? Niko fresh baridi. Ah Junior, si fresh baridi, ni fresh barida. Najua lakini nai baridi yote. Ni fresh baridi. Ah hee, ati nini Junior? Ati Stevo Simple Boy. Sahi anasema ako freshi baridi, si freshi barida. Ah wewe, Stevo Simple Boy alipata mchumba juzi. Sasa nataka kuniambia juu Stevo Simple Boy ako na mtu asiki baridi. Na Kenya kuna mamilioni za watu na lakini bado kuna baridi. Mke wa pole. Thank you. Thank you for watching this video. Na kama uje subscribe, unagoja? Subscribe, comment, like and share.